Lakini kuwa baidi na umi ya roho yangu Mikwa kuwa sinabudi Uwezo haupo kwangu Na kumbuka ihisani Mama ulo nitedea Uli nibemba tumboni Mengi ulifumilia Lipo kuja duniani Ukini hangaikia Asubuhi na jioni Na maradhi na afia Ata kuhifadhi manani Daima nitakuombea Akupe nyingi imani na subira na afia Sijui nikulipe nini niambie tasikia Hilo mimi sinioni na kuomba niridhia Hilo mimi sinioni na kuomba niridhia Ili kupata muendelezo wa habari zetu na mawaidha yetu na vipindi vingine tunavyorusha katika channel yetu ya Maadili Mema TV basi usikose kwenda YouTube na ukaandika kwa maandishi makubwa kama hivyo Maadili Mema ukamalizia na neno TV ambayo imebadilishwa kwa hati kubwa ukifungua itafunguka albamu ya picha ambayo ina picha ya blue Maadili Mema TV tunachokusii usisahau kusubscribe kulike